ni baada ya miaka minne wanalitoa ile kombe. Haya basi la machampioni Young Africans 2021-2022 ubingwa mara 28. Vibe la mashabiki kama unavyolisikia hapo. Namuona pale Faridi Musa, lakini Professor Gadiel kocha wa viungo yuko pale. Soda ya Bemba Faisal Salum. Shangwe ni kubwa kwa mashabiki kwa sababu ni baada ya kukaa misimu minne bila kombe la ligi kuu.